Why not come here and give you a breakdown of what went on? Mpaka nikajipata in a situation where both of my cars are involved in an accident. So, wacha students MKU angukie gari yangu anataka kung'oa GLE side mirror. Na CGLE imekosa accident. By that, on that particular note, mwache wivu. Punguza wivu, malaya nyinyi marehemu. Watu mnakaa umaskini njaa mnalala kwa hostels mnatumia wifi ya shule mko na wivu hata hamna do. Nyinyi hata hamna do maskini jeuri nyinyi na hata Mungu awalaani mkufe maskini. People want jamaa ko serious anataka kung'oa GLE yangu side mirror. By that nilikunote na nataka kutafuta na nataka kudinja matako marehemu wewe. Wacha mimi nifike kwa bamri meslo na ruka. Nilisikia jamaa amenigonga nyuma na speed kama yezi kwa chini ya 200. Mguili katika. Because this guy was trying to overtake me. It's like, alini notice time I was so close. So immediately, we saw some good number of guys run. Wakabeba mguu wakakimbia na unanitesa zaidi kunoa mguu na rimu ingine. Aya, uliuza pesa ngapi. Sikujua uniuzia basi I can buy it.